Kenya yetu iko na ufisadi, ndio maana Mungu analeta rahana. Ndio maana unajua watu wengine wanafikiria kitu inakuja tu hivyo. Hiyo rahana yenu, hiyo mambo yenye mnafanyia maskini ndio inaleta hiyo rahana kwa Tanzania. Mungu awabariki na muendelee kufanya hivyo. Kwa sababu Tanzania mimi naona mtu akiwa na shida, hiyo mtindo yenye wanatumia ni ya Magufuli. Huyo mama anaitwa Suru. Anasinda Ruto kwa umbali sana. Ni mama lakini anazinda Ruto kwa umbali. Ruto alitudanganya vitu mingi wakati aliingia uongozi. Alitudanganya vitu mingi sana. Kwani wazungu ndio walikupigia kura? Kwa sababu saa hii wazungu ndio unafuata Saidi. Nimepigia kura. Wazungu ndio unafuata Saidi. Wazungu ambao walikuwa wanatutesa wakati wa ukoloni. Sasa unaleta vitu mbaya mbaya hapa Kenya. Ya wanaume kuoana na wanawake. Sasa shinde. Hiyo Mungu anataka vitu kama hizo. Ndio maana unaona rahana zinakuja hapa Kenya zaidi. Osoro tumekuonya sana. Na sijui unasikia uko na kichaa ama nini uko nacho? Uko na shida gani Osoro? Osoro wewe ni mtoto mdogo sana. Na tumekuonya kama jamii ya Wagizi. Nyachae aliunganisha Wagizi na hakukuwa na tabia kama hiyo.